Bye bye. Nataka mheshimiwa KUBAI na mwenzi mheshimiwa Vivian tafadhali mkuje mpokee zawadi. Unajishia yako mbele wale jamaa bodyguard yako akuje. Bodyguard yako wapi bodyguard yako KUBAI? Kuna jamaa akiangukia kwa nyasi wewe ndio unalipa. Oh yes. Haya mheshimiwa, funga mkutano ya saidi yako. Haya. Haya, kwa sababu ya wakati. Na ninaona mwenzangu engineer ananiambia wakati ndio hii leo. Nataka kurudisha microphone kwa MCA wangu. Endelea umeambia ulikuwa kwa gazi. Hakuna magoti. Atapitwa. Ana ana morila. Nani hapo esa kirabu? Yuko so wapi morila? I'm going to go to the house. Tombike. Asante sana kwa wachomba, hiyo ni introduction. Pikia makofi. Asante sana. Wapi? Kama ametabujwa, pita nikauliza tu wale ambao wako kwa sababu tulikuwa wengi, kuna wengine wameondoka. Kwa hivyo wale ambao ni wafamilia bwana KUBAI karibuni hapa tafadhali. Ningetaka tu niwaonyeshe wawili tu ama watatu. Huyu ndiye KUBAI mwenyewe, nadhani mmemuona. Huyu naye ni mamake KUBAI, na huyu naye ni babake KUBAI. Yule mwingine ni babake mdogo na KUBAI. Mamake mdogo yuko wapi? Mama KUBAI yuko wapi? Huyu naye anakuja. Huyu ni mama mkubwa wa KUBAI. Wale wengine ambao tumekuja na wao, tafadhali simameni. Wale ambao tumetoka nao Nyeri. Sarafu, nashukuru sana mheshimiwa. Iko sherehe speciali bwana KUBAI, iko sherehe speciali hapa, naomba uje bwana KUBAI na Vivian, tafadhali muje hapa kwa sherehe ya aina yake. Petro sakwa bwana tinyenye ndakika agenga kala kwa kitu kwa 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 Aya, KUBAI ndio huyu huyu jamaa mzito huyu. KUBAI angalia style ba. Aya, wako na kondoo. Hiyo mkeo usiogope ni baraka. Eh.
Kubaya ni mashemeji yako sasa. Kwa mashemeji sampuni ya yako sasa. Wanasema ukipenda mkamba mpende na chombo yako. Wanampungia mkamba. Haya mshuwa Joseph Gatorio karibu hapa na mama. Na mina vile kwa Kubaya karibuni sana. Baba Kubaya na mama Kubaya. Wanamfunga mkanda msichana yetu. Mshipi ya ndoa. Mshipi ya watoto. Ukiona ushanga ina ushanga mingi kwa hivyo Vivian yuni ndani ya watoto inapewa ya kuvaa. Karibiani mpate picha maridari sana. Na babake Kubai mkaribiana. Mamae, mamae kama maisha. Uncle Sevillian, tafadhali mlele zawadi yenu. Na wale wote mnao zawadi, unu wakati wa zawadi sasa. Akina mama wakiki mje, tuleta wei. Tamu sana hiyo. Naona Kubai umepewa kiti. Ingawa fupi lazima uketie. Eh, hiyo my friend wanaona wengi hawana mpira. Kimo imewekwa mpaka ile style yake ya kushika kwa kidole. Unaona hiyo? Eh. Hiyo ni kwa sababu baraka yako mheshimiwa huyo, mheshimiwa Claudio Tungo. Kwa mwe Tungo. Ongera tala jeta hii tatu mwe ile. Atishan, sauti. Sauti. Sanga sana, sanga, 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 oh yes, sanga, sanga. Saya ingat itu tak boleh. Boleh buat apa? Sanga. Saya kah mama. Sini, kau boleh mama. Belo. Omuncing mana yang ganti? Omuncing ganti? Oke, punya orang talan. Oke, ini sama kayak kawaii. Akin nama mau akeki. Akin nama mau akeki mana ya, Angus? Akin nama mau akeki. Jantungnya mana nih?
moja right? Zeye. Ona chizi yangu. Zeye. Aya, gita kwa nina huli. Okele. Wita. Wale marafiki wa kushika mbuzi jameni. Marafiki wa kubai wa shika mbuzi. Jamani tusome kutoke, kutoke kwa uwanja sisi wote kutoke kwa uwanja. Jamani tutokeni kwa uwanja, kutoke kwa uwanja. Jamani jamani kutoke kwa uwanja jamani, kutoke kwa uwanja, kutoke kwa uwanja.
wa kusherekea keki ambao Jesang ameweza kuanda. Nataka nikupongeze Jesang kwa kutuita siku hii ya leo. Nasema congratulations pamoja na Kubai. Pongezi sana kwa ajili ya sherehe yenu ya siku hii ya leo. Imefana sana. Tunawatakia mema na baraka kutoka kwa Mungu. Wakati huu nataka niwakaribishe pamoja na marafiki kutoka pale Nyeri uweze kuja hapa mbele ili tuweze kusherehekea hii keki pamoja. DJ weka nyimbo ya vizuri sana. Tunapongojea wale wakuje wa kutoka Nyeri. Kubai pamoja na timu yako tafadhali karibu hapa mbele. Tuharakishe tafadhali wakati imeenda sana. Moja moja pole pole tu sawa moja moja wana kaza Mama Jesang ni pale utacheza kiwa aweze kutuongoza kwa maombi ya kufungua maombi na kubariki keki ambayo iko mbele yetu. Karibu sana Jesang. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Okay, tuombe. Baba Mungu mwana na Mungu hakika utakuza mbele za kusikia leo keki for this day and we will cut this cake to eat blessed and we will enjoy it. Jesus name my friend believe. Amen. Mungu amupike hata magoti kwa hiyo kama Jesang anaweza ongea chakula. Siko sawa sana hiyo pana iko sawa Kubai. Hakikisha ameombea chakula kabla achaleta pale sitting room. Nataka tukatie Jesang, tukatie DJ weka nyimbo vizuri ya kukata keki. Eskota tafadhali endelea kupika. Tuliamua ya kwamba watu walitoka Nyeri hawajacheza. Tunataka kuona bila mnakatika.
Never can I
Nego kena